I know they hating on me, cause I'm the man. I'm too tree, homie, I don't give a damn. I'm a self-made. Ruge anatisha watu na mkwara wa mkulu. Sasa tunachotaka ujiwe na takukuru. Ruge anatisha watu na mkwara wa mkulu. Sasa tunachotaka ujiwe na takukuru. Hilo, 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 hilo. Yeah, to let break it down. Na pia kesi imefutwa hujajua na wewe madai yalikuwa yanahusu nini? Mwanangu no. Sababisha stress. Lakini wewe vipi? Unataka kesi kweli ifutwe au unataka iendelee? Kesi iendelee. Vyote itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Oya suma genge, suma genge. Ya kesi hamna mimi. Niaje wewe mtoto? Zuka mwanangu. Oya vipi kesi ya manige nini ni furu au sio? Kama kesi ni furu sitinga tingali. Sasa mbona haijulikani? Aussi, que senya ejulikani sembe futo vipi? Sawa, sawa. Vipi michano lakini michano kama kawaida? Kama kawaida. Aussi. Hebu nipe 1-2 hapo. Tutaendelea kuwafunga kwao. Eh? Tutaendelea kuwafunga kwao. Refa wao, uwanja wao, hata mashabiki zao pia watawazomea wao. Shoka, nigga. Hayo yo. Niaje nigga. Muzuka. Eh? Hebu nipe kwanza ile koma kwa sababu kingerezani mstazi mimi mwanangu kunja sura kunjua moyo kama risasi koma kumanya sio kumoyo shokazi nigga mkitukosa mjegerezani mstazi mimi mwanangu hawa jamaa bwana wamefanya usiende gerezani yani vinega wasilete visitors kwanza mwenyima haki vinega haki ya msingi ya kupeleka jela visitors kwanza wametuharibia. Kwani mafuta kesi rafiki yangu? Huu luge nani luge? Luge ni meakusaga fiyato kwa sambu. Elit, ni aji? Chokta ni aji. Tinga? Tinga. Vivi mablaza zako nini design kesi paki game? Ta, wasingu usio. Au usio? Wamegemua. Aya, aloma. Niko na suka, so yule wana nini? Uyu suka original. Kashashika Sterling nini? Anasebenza nini? Ni aje niga? Poa inakwaje? Tinga, ebana vipi umtiti? Ah. Kusema kweli sio kitu ambacho kila mmoja wetu alikitegemea kwamba tunafika pale mahakamani. Na kwa mujibu wa karani wa mahakama anatuambia kwamba kesi ya madai ambayo Joseph Kusaga na Ruge Mutaba. Kwenye gazeti waliandika Joseph Kusaga, lakini
pale mahakamani tumekuta ni Joseph Kusaga na Ruge Mutaba ndo walifungua madai yao dhidi ya Levison Kasulwa na James Kasulwa. Binafsi mimi sijaridhika na wala sijafurahishwa. Sasa nina symptom fahamu nyingi sana sasa hivi kichwani kwangu, kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi hakuna mtu anayejua ni madai aina gani ambayo Joseph Kusaga na Ruge Mutaba waliyafungua dhidi ya James Kasulwa na Levison Kasulwa. Hamna anayejua ni madai aina gani, hilo la kwanza. La pili, kwa mujibu wa tangazo ambalo lilitoka kwenye gazeti la Mwananchi tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2012, mahakamani Mapacha watakiwa wafike tarehe 21 saa 7 mchana. Wamefanya kama ambavyo tangazo hili limetolewa, na hiyo ni baada ya wao kutokupokea summons wala bila kujua ni madai aina gani. Kwa hiyo waliheshimu wito halali wa mahakama, wakafika saa 7. Cha kustajabisha, karani wa mahakama anatuambia kwamba jana hiyo kesi ndio ilikuwepo. Sasa hatujui kesi ilikuwepo jana au kesi ni leo, kwa sababu kwenye gazeti tarehe 21 ni leo. Sidhani kama jana ni tarehe 21. Jana ilikuwa tarehe 20. Okay. Lakini wanatuambia kesi ilikuwa jana kwa hakimu anaitwa Moshi. Na kwa mujibu wa maelezo yake akatuonyesha na jalada lenyewe la kesi imefutwa. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi bado tunazidi kushangaa kwamba ni madai gani ambayo Mapacha walihusishwa nayo na kwa nini kesi ifutwe kinyemela. Sasa kwa hiyo kuna taratibu ambazo tumezifanya, tutawapa taarifa, tutaipa taarifa jamii kwamba tumechukua hatua gani, tunafanya nini, na hii tunaifanya bila kukurupuka, kwa sababu kumbuka sasa hivi antivirus au vinega ni taasisi. Kwa hiyo swala lipo chini ya sheria. Kwa hiyo mwanasheria anayehusika na antivirus na vinega atalitolea ufafanuzi na tutaitoa taarifa kwa jamii kupitia kwa msemaji. Asante. Asante.